Asante sana kwa muda wako. Zubeida. Ah, ngoja kwanza. Ngoja kabla tuangazie hilo. Yes, Moi pigwa. Yes, ma'am. Moi pigwa ngeta. Eh. Wapi? Eh, nilipokuwa chuo kikuu cha USIU. Maeneo gani? Eh, Moi Avenue, barabara ya Moi ile. Basi unajua sisi leo kesho. Ni Kinyasa unajua. Eh, naambiwa tini babe. Nenda USIU. Leta hiyo mimi. Sisili wa kesho juma hili amekutana na hao vijana wa kupiga ngeta pale mjini. Pale Globe, Ngara, sehemu hao sasa wale sugu. Leo amezungumza nao kuhusu ni kwa nini walikuwa wamekuwa wakiwapiga ngeta watu. Bado wanaendelea ama wameokoka? Wameanza kujihusisha na masuala ya uchukuzi, kuleta abiria, waona bila magari yako yameegeshwa sehemu fulani unaambiwa leta wateja. Kisha wanapata pesa pale. Wengi wao sasa wamekwepa kabisa shughuli hiyo. Afueni. Kwa hivyo sasa waweza baki nyasa chako ukatembea mjini. Lakini Zubeida, angalia mimi nikuuliza swali. Kuna taarifa ilikuwa ni mtoto mwanawe Nyerere. Yes, yule amependa amesema kwamba anapenda. Lakini mbona uko acheka yeye? Kupenda wanawake kuna shida gani? Sipendi wanawake, hamna shida. Hata unapenda wanawake. Sasa sinapenda mke wangu, napenda mama. Kuna shida gani hapa? Yaani kuna shida gani? Kuna kupenda na kupenda. Wewe unapenda kupi? Kupenda kule kupenda. Wewe sio wampenda kombe. Mtazamaji, sina la ziada. Namuaga Hassan Juma. Muda sio kwa mrefu, tunarejea na mengi zaidi katika awamu ya tatu ya matangazo haya. Vile vile tutakuletea makala ya kila siku ya Ijumaa ya Shujaa wa Wiki. Wacha ninongonezwe na Hassan kuhusu kupenda huku wanawake.